Na Makachero wa idara ya upelelezi wa jinai katika kaunti ya Vihiga wameanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha katibu na mkuu wa utumishi wa umma wa kaunti hiyo Ezekiel Ayiego. Aliyefariki jana jioni nyumbani kwake katika eneo la Handindi, kaunti ya Kakamega. Kulingana na ripoti, mke wa Ayiego alifika nyumbani na kumpata akiwa amepoteza fahamu na mara moja akawaarifu maafisa wa polisi na jamaa wao. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Handindi, kaunti ya Kakamega. Ezekiel Ayiego aliyehudumu kama katibu wa kaunti ya Kakamega aliripotiwa kufariki jana jioni. Baadaye alisikia kama vitu zinagonga juu ya nyumba na alichukua tu kama kawaida anafanya mazoezi yake ya gym huko kwa room. Lakini baadaye kufuatilia akapata amecollapse na amekufa. Tukio hilo limezua shauku kuhusu kilichosababisha kifo hicho cha ghafla, huku polisi wakisubiri matokeo ya uchunguzi wa mwili wa marehemu utakaofanywa katika makafani moja mjini Kakamega. Bado tunangojea tuambiwe chanzo, kwa sababu postmortem ndiyo itafanya, itatuambia ukweli wa mambo. Duru zinaarifu kwamba mke wa Ayiego alimpata akiwa amepoteza fahamu pale alipofika nyumbani kwao na mara moja akawaarifu maafisa wa polisi wa jamii. Ndio akaenda kwa majirani kuita na maaskari ndio wakakuja kuconfirm kwamba amekufa. Familia yake iliyoshtushwa na kifo hicho walimtaja marehemu kama mtu aliyekuwa na afya njema ingawa alikuwa na dalili za shinikizo la damu. Huwa kuna pressure kidogo. Kiti pressure huwa nayo. Akiwa pressed huwa na pressure. Tuvicha ni mtu mpole. Ni mtu hana maneno mengi.